Kanu, Kanu fresh, Jenga County. Kanu fresh, Kanu fresh, Jenga County. Oh, Kanu, Jenga County. Oh, Kanu. Okay, just guide us. Guide us. Wewe nani? Toa mask. Una kadi. Kwa kauli moja tunamvalisha kofia ya jogo kama mbeba bendera wa Kanu. Oh, Kanu ya jenga kaunti. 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 Ah, Kanu ya jenga kaunti. Mimi wa director Francis Wangusi, na leo kama KWC tunachukua hii jukumu kumvalisha leso ya Kanu Women Congress kirasmi. Ajue kwamba wamama wako na hawa mama ndio wanafanya nini, wanapeleka chama mbele. Mheshimiwa, karibu sana ileso, ukichoka unapati yako, mama pia anajifunga. Tunatembea vizuri. Tunaendelea kupanga kila constituency. Tunataka ilete strong chama ambayo hakuna pesa kwa chama. Wewe uje ulete pesa. So that do be a bad kind of fun. Kusaidia every constituency. Kwanza walilei base. So hii